to train the operators. Sisi kama watu wa bodaboda tunataka kujieleza kwamba sisi ni watu wapenda amani, na tunaomba wanasiasa wetu wakati huu ambao wanatafuta kura, na tunaomba mnapokuja kuchukua vijana wetu muachukue kwa njia iliyo nzuri na mmalizane nao kwa njia iliyo nzuri, ili sikaje kaleta furugu ama kukosesha amani wakati huu wa uchaguzi. Sisi kama watu wa matatu si wanasiasa, kazi yetu ni biashara, na ningeomba wanandao wa matatu wasihusike kwa mlengo wote kulete furugu nchini. Na hii jumbe ya amani na raha kama sekta ya bodaboda, sisi watu wa bodaboda na watu ya matatu tunafanya biashara moja, lakini kwa wakati huu sababu ni wakati wa siasa, wanasiasa wataweza kutumia vijana wetu. So mimi ombi langu ni kwa wananchi wote wa Kenya, ukiona saikwasa kwa wakati huu wa siasa, tutreat watu wa bodaboda kama raia wema. And at least 60 nurses at the Kilifi County Referral Hospital are demanding salary arrears.